Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ninayo furaha kukaribisha kwenye kipindi cha leo na tukiwa kwenye mfululizo wa maombi kwa ajili ya mwaka 2026 tukizisihi rehema za Mungu, uso wa Mungu na neema ya Mungu wote na sisi. Biblia inasema kwa namna hii haiwezekani pasipo kufunga na kuomba. Kwa hiyo tunaona tuingie kwenye maombi kwa ajili ya kusimamisha mwaka. Kwa Mungu akubariki ambao tuko pamoja na tunaenda pamoja katika safari ya mbinguni. Wakati niko kwenye maombi, Mungu akanishirikisha mstari mmoja au kitu kimoja nataka tujifunze mimi na wewe. Ni kwa habari ya maombi ya mchana. Kuna siri gani kwenye maombi ya mchana? Maombi ya mchana. Biblia inasema kitabu cha Marko sura ya 6. Ukienda kwenye kuanzia mstari wa 30 huko kuna habari za mikate. Kuna siku Yesu alikuwa anahubiri. Alipokuwa anafanya mahubiri na kufundisha, wanafunzi wakaona njaa. Wanafunzi wakamfuata Yesu kumwambia, "Mwalimu, waruhusu waende wakatafuta chakula ili wale kwa sababu wamechoka na hapa ni nyika tupu." Yesu akamwambia wanafunzi, "Wapeni nyinyi hiyo mikate, wapeni chakula wale." Wanafunzi wakasema, "Hatuna chakula. Tuna mikate 5 na samaki wawili." Yesu akasema, "Leteni hapa." Yesu akaichukua mikate, akaibariki, akafanya muujiza mkubwa. Watu zaidi ya 5,000 walikula wakashiba, wakapata na masanzo 12. Muujiza wa ajabu sana. Mikate 5 wakala watu zaidi ya 5,000 kwa sababu wanaume tu walikuwa 5,000. Nini maana yake? Yesu anaweza kufanya mambo yote. Hiyo sio maana yangu. Maana yangu ni kwamba baada ya kuwa wamekula mikate, Yesu akawashurutisha wanafunzi wake waende Bethsaida. Yaani wapande mashua wavuke kwenda ng'ambo. Kitabu cha Marko sura ya 46, sura ya 6 mstari wa 30 na sasa anza 35 kwenda mbele hapo. Akawashurutisha wanafunzi wake wenyewe waende ng'ambo Bethsaida. Alafu yeye akawaaga makutano peke yake. Akawashukuru makutano, akawaaga na utakia kila laheri katika akawatamkia baraka maana yake makutano. Yeye akaenda mlimani kuomba wakati wa mchana. Jamani, ni wakati wa mchana Yesu akaenda kuomba. Wakati Yesu anaomba mlimani, ilipofika jioni akawatazama wanafunzi wake ambao walikuwa wamewaagiza kwenda Bethsaida. Wapo katikati ya bahari na bahari imechafuka, wanapiga makasia, wanahangaika katikati ya bahari. Wakati Yesu huyo hayupo kwenye bahari, yupo anaomba nchi kavu. Sasa kwa nini Yesu aliwashurutisha wanafunzi wake waende Bethsaida? Kwa kuwahi Bethsaida, kwa sababu ametumia akawashurutisha, maana yake kimbieni Bethsaida. Wahi Bethsaida. Kuna nini Bethsaida? Alafu Yesu akasema, "Mimi siendi Bethsaida, naenda kwanza kuomba." Nini, kulikuwa na kitu gani Bethsaida? Na maombi ya mchana yalifadhilisha kitu gani? Nasikia nguvu ninapokuwa na kusemesha hisia kubwa sana ya kuhusu maombi ya mchana. Rama kaita. Maombi ambayo unasikia msukumo wa kuomba mchana. Uko kazini ghafla. Uko nyumbani ghafla. Uko unasikia msukumo wa kunena kwa lugha. Nasikia nguvu ya kuomba mchana na kujia ghafla. Kuna kitu gani Mungu anakisema? Kitu gani Mungu anakisema? Twende kujifunza kwenye Biblia. Marko sura ya 6 mstari wa 46. Hata alipokwisha kuaga makutano nao akaenda naye hata alipokwisha kuagana nao akaenda zake mlimani kuomba. Na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari na yeye yu peke yake katika nchi kavu. Akawaona wakitaabika kwa kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata ilipopata kama zamu ya 4 ya usiku, akawaendea akitembea juu ya bahari, akataka kuwapita. Sikiliza, wakati wanafunzi wanatoka ng'ambo ya kwanza kwenda Bethsaida, ilikuwa ni mchana. Ilipofika jioni, Yesu akawatazama wanafunzi wapo katikati ya bahari wanapiga makasia. Upepo ni wa mbisho. Biblia nyingine inasema kwamba upepo ulikuwa ukiwazuia wanafunzi. Haleluya. Yesu akaendelea kuomba ule usiku. Biblia inasema mpaka zamu ya 4. Maana yake sikia kwa makini, kuanzia mchana wamepanda chombo wanafunzi kwenda ng'ambo. Wakafika katikati ya bahari, chombo kikashindwa kwenda mbele kwa sababu ya upepo uliwazuia. Yesu aliwatazama jioni kwamba upepo umewazuia tangu jioni. Tuseme jioni ya kawaida ya Kitanzania ni saa 12 jioni. Yesu akarudi kuomba
kuanzia mchana mpaka usiku, mpaka zamu ya 4. Nikisema zamu ya 4 kwenye Biblia ni kuanzia masaa ya saa 10, saa 11, saa 12 usiku. Zamu usiku zimegawanyika katika zamu 4, sio somo langu la leo. Lakini zamu ya 4 ni kuanzia masaa ya saa 10, saa 11 na saa 12. Sasa Yesu aliomba kuanzia mchana mpaka usiku, mpaka asubuhi ya alfajiri ya kwenye saa 10, ndo akatembea juu ya maji akataka kuwapita. Alipofika pale akawaambiaje? Nao walipomwona anatembea juu ya bahari walidhani ya kuwa ni kivuli, wakapiga mioyo, kwa kuwa wote walimuona wakafadhaika. Mara akasema nao akawaambia, changamkeni, ni mimi, msiogope. Akapanda mle chomboni walimo, upepo ukakoma. Wakashangaa sana moyoni mwao, kwa maana hawakufahamu habari za mikate, lakini mioyo yao ilikuwa mizito. Haleluya, mtu wa Mungu. Nisikize kwa makini. Yesu alipofika pale kwenye chombo, amekikaribia chombo, waliogopa wakaamaki, wakasema imekuwaje, namna gani mtu? Au ni kivuli au ni mzimu? Yesu akawaambia, msifadhaike, ni mimi. Akapanda chomboni, upepo ukatulia. Wao wanafunzi wakashangaa, maana walipumbazwa na ule muujiza wa mchana wa mikate. Baada ya hapo Biblia inasema wakaendelea na safari. Nini mwalimu anataka kusema? Maombi ya mchana yanapokuja kwa ghafla huwa yana kitu kikubwa kimebeba. Kitu cha msingi kimebebwa. Maana yake nini? Kuna jambo liko safarini. Kuna jambo liko safarini. Linatakiwa lifike mahali, limestaka. Unapoona Mungu anakushurutisha kuomba mchana ambapo sio kawaida yako, kuna jambo liko safarini kwa ajili yako, limestaka. You need to push. Unahitajika nguvu ya dharura, emergency, nguvu ya dharura ya kwenda kusaidia lile jambo liende. Na ndio maana usipuuzie Mungu anapokusemesha maombi ya ghafla, maombi ya mchana. Maana yake nini? Kwa sababu kuna jambo liko kwa ajili ya kupush. Kuna jambo liko njiani limekwama, linataka msaada wa haraka. Ndio maana Mungu anakuacha, anakusemea, anaamua kukamata muda huo. Yesu alikamatwa na Roho Mtakatifu wakati wa mchana kwenda mlimani kuomba na kuwaacha wanafunzi wake watangulie Betsaida. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na jambo katika ulimwengu unaendelea. Nini maana yake? Betsaida kulikuwa na shida. Kuna watu walikuwa na kiu ya kupata nguvu za Mungu. Kuna jambo la kimungu ndio lilikuwa likafanyike kule Betsaida. Na Yesu kwa kugundua aliamua kuwatanguliza kwanza wanafunzi wakaandaa mazingira ya huduma, kwa sababu kuna huduma kubwa kwenda kufanyika Betsaida. Lakini Yesu yeye akaamua kwenda kuomba mlimani. Alipopanda kuomba mlimani, Yesu akatazama kuona kumbe wanafunzi wake hawajafika bado Betsaida, wameishia katikati ya bahari. Kasia, wanapiga kasia, hawana namna ya kufanya. Yesu akurupuka kwenda kuwasaidia rimu kata. Yesu alipoona wanafunzi wake wapo katikati ya bahari, wanapiga makasia, upepo unawazuia kwenda mbele, akukurupuka kwenda kuwasaidia. Alichokifanya Yesu, alienda kuomba tena zaidi ya masaa mengi, kwa sababu aliomba kuanzia jioni mpaka saa 10 za asubuhi ndio akaenda kuwasaidia. Sio kila upepo kwenye maisha yako unatulizwa kawaida. Sio kila shida kwenye maisha inatulizwa kawaida. Sio kila shida kwenye maisha yako inatulizwa kwa ajabu. Ndipo shida zina urgent. Kuna kitu kinaitwa urgent. Yaani kuna kitu cha ziada ndio kifanyike. Yesu angeweza kutuma muujiza, angeweza kunyoosha mkono akazuia upepo, wanafunzi wakaenda Betsaida. Yesu angeweza kutamka neno, upepo ukatulia, wanafunzi wakaendelea kwenda Betsaida. Sikiliza. Hapa Yesu hakutamka neno wala kunyoosha mkono kama alivyofanya kitabu cha Luka kule wakati mwingine ule upepo uliposumbua. Hapa tunazungumzia kitu gani? Hapa tunazungumzia Yesu alirudi kwenye maombi. Ulikuwa ni upepo wa namna gani? Ulikuwa ni upepo wa mbisho, upepo unaozuia. Sikiliza mtu wa Mungu. Huko upepo unatuzuia kwenye maisha. Upepo wa mbisho. Upepo ambao hautulizwi na neno la pokea. Upepo ambao hautulizwi na neno la kinabii. Uko upepo kwenye maisha unatuzuia kwenda kwenye hatima,
unatulizwa na maombi ya kutosha. Upepo wa namna hiyo uliwazuia wanafunzi wa Yesu wasiende Betsaida. Yesu alikuwa na uwezo wa kunyoosha mkono, upepo ukatulia, au kutamka jambo, upepo ukatulia, lakini haikuwezekana, haikufiwa application, haikufanyika. Ilibidi Yesu aingie kwenye maombi tena kuomba mpaka alfajiri. Wanafunzi wanahangaika na makasia, wanahangaika baharini, wamekwama baharini. Yesu hakwenda mpaka alipoingia kwenye maombi, akakaa zaidi ya masaa 10 kwenye maombi. Ndio akaenda akitembea juu ya maji. Alipofika akakaa kwenye chombo, upepo ukatulia. Sikiliza, upepo ukatulia. Wanafunzi wamekaa baharini zaidi ya masaa 10 na kitu. Just imagine, kuanzia mchana, majira ya saa 9 tuseme, mchana mkubwa, saa 9, saa 10, saa 11, saa 12, saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10. Masaa 13 ndio wanapata msaada. Msaada gani? Msaada wa Yesu kuja juu ya maji, kuja kuwasaidia pale kwenye makasia. Mtu wa Mungu, maombi ya mchana ni maombi ambayo yanaamrisha jambo ambalo limekwama njiani kuendelea na safari ya kufikia. Maombi ya mchana ni maombi ambayo yanalazimisha mambo ambayo yameshikiliwa njiani, yamezuiwa njiani ya kufuate. Ukiona unapata msukumo wa kuomba maombi ya mchana na haikuwa kawaida yako, maana yake ni kwamba liko jambo Mungu amelikusudia kwenye maisha yako alikupate, lakini kuna mahali limekwama, linahitaji urgent assistance. Ukiona kuna msukumo wa kuomba mchana ghafla umekupata, upo kazini, upo kwenye shughuli zako, unasikia msukumo kwa mchana, maana yake kuna jambo linakuja. Aidha linaweza ikawa ni baya, anaweza ikawa ni zuri. Mungu anataka usimame kuomba, aidha kuliruhusu au kulizuia. Sikiliza, shetani alikuwa amekusudia mauti juu ya wanafunzi wa Yesu katikati ya bahari. Mauti. Nini maana yake? Kwa sababu alishatoka kuona muujiza kwa kushangaza. Mauti. Yesu akakuepuka kwenda, aliingia kuomba. Wewe unapoonyesha mtu mwingine anaota kabisa, anaota mauti, mwingine anaota mazini, mwingine anaota anatembea na wanaume, anatembea nao katika ndoto. Anaamka anapata msukumo wa kuomba, lakini anachukulia poa. Mtu wa Mungu, usichukulie poa. Unapopata msukumo wa kimaombi, usichukulie poa. Nimekuja kukumbusha kitu gani? Unaposikia msukumo wa kuomba mchana, maana yake ni kwamba liko jambo la kimungu ambalo liko njiani kukufikia kwenye maisha yako, ila limekwama njiani. Upepo wa mwisho ulikwamisha, au kuna shida mahali, unahitaji urgent assistance ya kimaombi. Tungesema kwenye kitaalamu labda unatakiwa kuna ajali mahali, unatakiwa upeleke msaada wa haraka, kama ni ambulance, kama ni chupa za damu, kama ni madawa ya haraka, kama nini. Ndio maana yake, ndio maana ya maombi ya mchana. Kuna mahali unatakiwa upeleke msaada wa haraka wa kimaombi. Mtu wa Mungu, unapopata msukumo wa kuomba mchana, usipuuzie. Sio ishara mbaya, sio ishara ya kupuuzia, ni ishara ya kuchukua hatua, kufanya jambo ili kuna jambo katika ulimwengu ambalo libadilike. Barikiwa sana Mungu. Usisahau kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube. Na mimi utabarikiwa sana. Kwa comment nyingi zaidi, tuandikie comment zako, mapendekezo yako, maoni yako, na Mungu atakubariki sana. Be blessed. Amen. Lakini sina mimi, niko na wewe.